لسه ده بوسو جافر مزيرا الشداي تاش اون ذا بيت Jina lake Yusufu Alichukiwa na ndugu zake juu ya ndoto Wakapanga wamuue Yusufu Siku moja walipokuwa malishoni Wakamtupa shimoni Yusufu Basi ndugu mdogo wakatoa wazo Tumuwe, tumuze, kwa Potifa Potifa kamchukua, mke wake akampenda Alipompenda Yusufu, ili alale naye Yusufu akakata, akamsingizia Kuwa amembaka Yusufu wangatiwa gerezani Kutoka gerezani na kuwa mfalme Nasema ya leo na yo nifanyia leo Nifanyie ukijua ipo kesho Vile unavyo nifanyia leo Basi, msikilizaji, kulifika kipindi kapita kipindi kigumu sana Wakati ambapo nilikuwa na mke Na tukaja tengana kwa sababu ya umaskini na tabu Ilifika kipindi mpendo Baada ya kuachana Mungu alinisaidia Nikasimama tena Kama vile Ayubu anasema 14 mstari wa 7 yako matumaini ya mtu ukatwa Na kuchipuka tena upya Mungu akanisaidia Na akanibariki tena Na kampuni kubwa sana Na ndani ya kampuni hiyo Aliyejua ni ya kwangu Ni karani Na meneja Nikaweza kumwambia kwamba Wasiweze kuambia mtu yeyote yule Habari ya kwamba Mimi ni mkurugenzi mkuu Nikafika kipindi ya kwamba Yule mke niliachana naye Alikuwa anahitaji aitafuta kazi na kabatika kupata kazi katika kampuni hiyo bila kujua mkurugenzi mkuu ni nani. Na nikampatia idhini meneja kumwajiri kazi na kumpa nafasi za kuajiri na kuweza kufuta waajiri. Na kupewa nafasi nzuri nzuri kupewa magari na nyumba za kifahari kuzimiliki. Nikafika kipindi natembelea kampuni hiyo kama mtafutaji kazi na stakabadhi zangu nilipopata na tukapatana naye aliweza kunifukuza kama takataka na kuamrisha askari nitolewe nje nilimsii na kuomba na kunyenyekea sana lakini kwa hasira akachukua stakabadhi zangu na kuzirarua na akanitupa nje iliniuma sana nikarudi kwa mara nyingine kumsii na kumrai Lakini hapo ndipo alikasirika hata nitolewe katika ofisi hiyo. Kipindi hicho hicho nilimuita meneja
na akaweza kutambulishwa kwamba mimi ndio nilikuwa mkurugenzi mkuu sana ama mkurugenzi wa hiyo kampuni. Mke huyo wangu alilia sana na kunyenyekea na kutakuomba msamaha turudiane. Mpendwa, ilinuma sana na nikawa na kilio sana. Laiti ingekuwa ni wewe mpendwa, haya ongea chukulia namna gani. Maana kwangu iliniuma, nilifikiria mara mbili mbili kumpiga, kumpeleka polisi, hata kumuua. Kufanya kitendo gani pengine moyo wangu ungetulia. Lakini nikamwambia Mungu anisaidie, maana huko ameomba samata kuregeleana kwa sababu ya dhiki na shida. Kumbuka mpendwa, yale ambao unanifanyia leo, kumbuka iko kesho. Yale ambao unatendia leo, ipo kesho. Vile unavyonifanyia leo, vile unavyonifanyia leo, nifanyie ukijua ipo kesho. Ni kama gurudumu linavyozunguka, kuna kupata, kuna kukosa, kuna kupanda ngazi na kushuka ngazi. Wale wanandoa, simchukie mwenzako kwa sababu hana kitu ukadhania kwamba ndio mwisho wake wa maisha. Ipo siku Mungu anaweza kukumbuka na kumuinua tena. Mwajiri, mwajiriwa, kuwa mnajua kwamba iko kesho. Bosi, usimnyanyase mwajiriwa wako, maana ipo siku moja mtajua mtakutana wapi au msaada wake utapata kwa njia gani. Kupitia huyo mwanadamu, Mungu anataka tuweze kufaana. Wewe ambaye umekuwa na kilio na kupita mazingira magumu, jipe moyo, kwa sababu maisha apangayo ni Mola. Aliponipangia mimi, hata wewe atakupangia.